John Nehemia ni technician kutokea TASTI, naye ana machache ya kuongea. Kwa majina anaitwa John Nehemia, ni technician kutoka kampuni ya TASTI inayopatikana Morogoro branch, lakini pia tuna branch zingine Mbeya, maeneo ya Kabwe na pia TASTI ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umwagiliaji maeneo mbalimbali ambayo inafaa wakulima wa aina zote. Maana tunakuwa tuna mkulima mkubwa, mkulima mdogo pia na yule mkulima wa kati. Na mifumo yetu ni rafiki kwa wakulima wote na ni rafiki pia kwa mazao yote. Mfano leo hapa tupo Makambako, kijiji cha Makanzi, kwa mkulima wetu ambaye yeye anahusika na zao la viazi mviringo. Tumemletea spika hii ambayo itamsaidia katika shughuli zake za shamba. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni rain gun spika 50 yenye uwezo wa kumwagilia maji mita 100 kipenyo kizima, lakini pia inaweza kumwagilia maji mita 50 nusu kipenyo. Na spika hii ni rafiki kwa mazao yote na pia inasaidia sana katika kuongeza uzalishaji wa mazao shambani. Na pia spika hii ni rahisi katika ufanyaji wake wa kazi. Inaweza ikafanya kazi ikiwa na mtu hata mmoja, wawili hadi watatu. Manake mfumo huu ni rahisi sana kwa wakulima wote. Unaweza kama mkulima mdogo akatumia mfumo huu, unaweza kama mkulima mkubwa akatumia mfumo huu, na pia anaweza kama mkulima wa kati pia akatumia mfumo huu. Na kwa leo naweza nikakupa tu faida chache ambazo zinapatikana ndani ya mfumo huu. Faida ya kwanza, inamsaidia mkulima kuongeza uzalishaji, maana yake mazao shambani. Sababu gani? Kwa sababu mfumo huu unasaidia maji kufika kwenye zao husika. Maana yake hata kama ni zao lenyewe unakuta ina uzalishaji wake unakuwa mkubwa zaidi. Na mfumo wa pili, inapunguza ule utegemezi wa mvua. Kama unavyofahamu kwamba sasa hivi teknolojia imebadilika, pia hali ya hewa imebadilika. Tupo kwenye mazingira ambayo upatikanaji wa mvua unakuwa ni changamoto. Lakini ukiwa na mfumo huu, maana yake wewe utakuwa tena unategemea mvua. Kinachobaki kwako kinakuwa ni kuwa tu na chanzo cha maji cha uhakika. Chanzo hiki cha maji kinaweza kikaa ni mto au ni bwawa. Kikubwa tu kuwa na chanzo cha maji cha kueleweka. Na mfumo wa tatu pia unamsaidia mkulima kujiongezea kipato. Hii ni kwa mkulima mmoja mmoja mpaka kwa wale watu wanaokuwa wanamzunguka. Maana baada ya kutumia mfumo huu ni lazima ataongeza uzalishaji na atapata mazao mengi, na akipeleka sokoni kipato chake kinakuwa kutoka kiwango alichokuwa nacho na kupanda kiwango kingine. Na hii sio tu kwa mkulima mmoja mmoja, hata kwa wale watu wengine ambao wanakuwa wanategemea sana huu mfumo katika shughuli zao za uzalishaji. Pia mfumo huu wa sprinklers, tuna mifumo mingine ambao tuna drip system ambao ni umwagiliaji wa matone, na umwagiliaji mwingine ambao ni wa sprinkler pia. Kutoa hii leo Jet 50, tuna Atom series na pia tuna Jet series na pia tuna Force series. Kwa mkulima tu mwenyewe anakuwa anahitaji mfumo wa aina gani kulingana na kipato chake na pia kulingana na ukubwa wake alionao. Kwa hiyo sasa mimi napenda kuwakaribisha wakulima wengine, kama unahitaji kupata mazao bora shambani kwako na ukituhitaji, ni rahisi sana. Mawasiliano yetu yapo kwenye video hii, unaweza kuyapata tu na ni rahisi muda wote, ndani ya masaa 24 unapiga simu, utaingia kwenye social media utapata tu rahisi. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha wakulima, karibuni sana TASTI, jipatie vifaa bora kabisa vya umwagiliaji na pia jipatie mifumo rafiki kabisa kulingana na aina ya zao ambalo unakuwa unalima pamoja na kuwa na chanzo chako ambacho unakuwa nacho shambani. Karibu sana TASTI kwa vifaa bora vya umwagiliaji. Lakini pia nje na kufunga mifumo ya umwagiliaji, tunachimba mabwawa na pia tunatoa ushauri kwa wakulima. Inaweza kuwa wewe ni mkulima ambaye bado hujaanza shughuli hii, leo unataka kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji na kujui unaanzaje. Tutafuta sisi kama TASTI, tutakupa ushauri mbinu gani bora ambazo utatumia ili kuweza kufanikisha shughuli yako katika umwagiliaji huu wa kisasa wa aidha wa matone au aidha wa mvua kama huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima, hata kama bado una idea yoyote, unaweza kutafuta tu TASTI tukakupa ushauri mzuri
na tukakupa mfumo mzuri ambao utakuwa unaendana na mahitaji yako. Narejea kwako wewe mkulima mwenzangu unajishughulisha na kilimo cha aina yoyote kile, basi usisite kututafuta sisi TAST kwa mikoa ifuatayo: Morogoro tunapatikana Mkambarani, Ifakara tunapatikana Viwanja 60, Mbeya tunapatikana Kabwe, au tupigie kwa namba za simu zifuatazo: +255719206000 au +255753662203. Pia unaweza kutufuatilia kupitia website yetu ya www.tast.co.tz.